السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي لها فلا مذل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وهده لا شريك له waashhadu an muhamada bduh wrasulh wa wabd abisrahli sadri wayasirli amri wahlulunqudata min lisani yfqahu qaul tukuzanguni katika iman wake kwa waume ambao tunasikiliza kipindi hichi na tunaangalia faraja tv imepata bakti kutembelewa na tv hii katika kijiji na kutaka kuzungumzia masala ambayo tunaita masala muntakhaba ni mambo ambayo yanatatiza hasa katika jamii sikuwa kwamba mwenye elimu kubwa ya kuweza kkuyafafanua maneno haya au mambo haya lakini kwa vile ambavyo subhanahu wataala alivyoweza kunijaalia kunipa kile kidogo kutoka kwa mashareke zangu walimu zangu basi nitakielezea jambo la kwanza hukumu ya mume alioa mke akawa anaishi na mke wake wakawa wamebahatika kupata mtoto lakini ni wa kike naye kwa bakti mbaya au bakti nzuri au vile ambavyo allah amekadiria kwa sababu kila kitu hakifanyiki isipokuwa kwa mipango ya allah subhanahu wataala baba huyu akawa ametembea au amefanya tendo la ndoa na huyu mtoto wake ndugu zanguni katika iman katika masala haya kuna aina mbili kuna jambo la kukusudia na kuna jambo linaloitwa tashbiha yote mawili ndoa ya baba huyu na mke wake haitovunjika lakini tukilizungumzia la kwanza ambaye amekusudia baba huyu atakuwa amezini na ni haramu kitendo hichi kwaye lakini katika tasbih kufananiza alihisi labda mke wake inatokea sangine amelewa na haya sana ni maisha ambayo watu wanaishi si maisha ya kiislamu maisha ya vuruguvurugu ndio inatokea hivi akafananiza ya kuwa ni mke wake hukumu yake haisabiwi kuwa amezini kwa sababu amefanya jambo pasi na kukusudia vile vile ndoa ya baina yake yeye na mke wake haitovunjika na wala hatoambiwa kwamba amezini lakini tunaweza tukawa na maswali ya kujiuliza ikiwa hivyo basi iweje sasa huyu, mto, huyu binti huyu akawa amepata ujauzito huyu mtoto atakayezalikana na kwa kitendo hichi ima kwa jambo la kukusudia au kwa jambo la kufananiza huyu mtoto huyu mzee kisheria huyu mtoto atamwita baba kwa sababu yeye ndiye aliyefanya kitendo hicho lakini vile vile ni mjukuu wake kwa sababu aliyezaa mtoto huyo yeye ni mwanawe kwa hiyo mtoto huyu atakuwa na vyeo viwili kwa huyu mzee lakini tunaweza tukapata maswali ya kujiuliza vile vile ikiwa mtoto huyo ana vyeo viwili ni jukuu na baba na mtoto sasa anaingiaje kwenye mirathi na atafanyaje sheria itamuhukumia vipi katika mirathi mtoto huyu katika mirathi ataingia kama watoto wengine na sheria ya kiislamu inaonyesha watoto wa kike wanapokuwepo wawili wana rithi ya huluthini thuluthi mbili ya mali kutoka kwa mzazi wao kwa na yeye ataingia katika kundi hili la kulithi mbili ya mali endapo atakapokuwa na wenzake na yeye atakuwa na wenzake kwa sababu mama yake ni mtoto vile vile na yeye ni mtoto vile vile kwa hiyo atabahtika kupata theruthi mbili ya mali kwa haya machache ssalamu alaikum wa wabarakatu